Mbolokuwa na yogede kumuhozi. Nemu gamba ati Bobi Wine. Weba kuna kwa mfuna ajiziwa. Afuna asambu munana. Yena afuna musambu. Negufuko musango. Muhozi jangozi tatonga kanga kanga. Wakubye damu banonya bagenda kukube migole robecha. Oba Uganda ya tata wo. Oba ya mama wo. Oba tata ya gamba ati ya jisubula. Oba ya gamba ya jikona. Jangon kube woweze jangon kube. Tonka kakanga. Nzita ondye kute. Ndawa temi na mwata jikumana johuta. Jangon zite. Abantu wano mikwano jangabanga wabajibangenia kukube mikone robecha. Omusaje ya nyiza. Na kubloki na kutwita. Simanyi munyivu. Zaduwa kusanyusa. Andi ya gamo ingine mazina kichi mangatoka somona. Bafumia chitawe miaka ana ya lea funde kochi. Oli president chibu atea kunisizimu. Mama, letu yongene kukubango li mwana wa mkulembeze we guambo inamaje. Mpahu tuwa, mkubama sasi, nyigama nege, mkubama migo, kona chuna chuna gana muhozi. Atema mwande vade mwegendeza jubatu mwekwanga. Tema njibu sungu batu we vaina. Mwede mwina kubatu jibari kuma gana tukari ya mazinga. Muhozi, jango kume ninawa na munana, katona ya makuza. Zesina chene kuyambo wana wango wana mwini kuna mwini mwanyabwe. Zenduose kanga wanu manizi ame. Nako ze Twitter. Nengomba in the coming election. Bekama free and fair. Bobi Wine afuna asavu munana. Gofuna 7 pa. Nakufumi yeko. Chinti satisisa. Buli mukwano gwangeraga. Tonkubira. Omusajja agenda kukuba. Agenda kunyigama nege. Agenda kwa. Jango zito. Ba Uganda ya njeko. Meja msuma batu na ina mwe. Mwajwa mmoja mmoja zama. Meja mututa. Mkama nitukuba bomu nevao. Mwazwa jango zita. Zitu jango kanga kanga. Gwa atonda. Zatuma yokuanga pengi jina miaka accident ni yaka na dog fano ukweta. Onkange kange. Onakuwa ine mundu. O ine majani ya gambo jemu mitu ya president nika tabisa moda. Chita uba mfumia bitia. Mama uba mfumia bichi. Baifu mbali mafunde koze nakufumie. Nakufumie yako. Zato mzikiza kukera. Lati wefu jemu mitu yota somona. Ania kuina wali majitu wali kutungamba ko. Mbaka tabisa moda choteka mama olimu mbeja. Olimu nangire wabu ungeleza. Kale jangozi na muhozi. Bana Uganda kwa planning ya kukuba migo. Mwa planning ya simanyi kukwata. Simanyi ya planning ya kukupa. Jangoe kwa necho nacho ya gara. Nesisi yo. Nengola afude. Ngapote gadi ya musa. Na wajakuba wechituka wo. Wemula ose simu wajisugula. Mwemanyo usungu wa matuwe maina.